we are packing. Sit me, me, Imeisha. What? Hey. I know. How do you. Okay, itabidi umenisaidia kwa introduce. Mm. Yeah. Tuanze wapi? Tuanze lakini acha nikwambie. Nobody does it better in introduction. Nobody does it better than Gooderman. Tufanye hivi, tufanye hivi. Kwa hivyo, kwa hivyo, hata nikiintroduce, I'm set the bar so high that I can't get there. Sasa unajua itabidi, juu amekuja kwa nyumba yetu, itabidi to introduce, si ndio? Acha niombeleke, mtu anasemanga aje. Unachoma, unabeli. Gooderman Live. Yeah. Gooderman Live was featuring Footworks. Hapana, ulikuwa unintroduce moja nijaribu mwingine. Anza na Gooderman. Gooderman Live! Kwa hiyo song yao mpya, nimesikia huyu mwingine akitoa Footworks, Footworks, Footworks! Acha sasa afanye kama yeye. Sasa afanye kama wewe. Hapa hivi Footworks Aboro FUTWAX ama vipi ndani ya Y254. Tatubila kwa mpigo ni kama zigo. Zizi! Labda kufika kwao. Go on, they call me the mega hype man, Gooderman, Dalla Kula, Genje, Kobo, Madobo, Jodesi, Yadana, Fashizo. And if the name is nice, you say it twice. Gooderman, Dalla Kula, Genje, Kobo, Madobo, Jodesi, Yadana, Fashizo. Zing! Anade kupika kwao. Then no pig interview. Aye, aye, aye. Go there to the interview. Apana. Umeogopa? Mtu anaanzaga wapi? We, na simtongeleshe basi. Sindio? Eh bana, yani mimi kwanza first of all nataka niseme yani mimi ni fan wenu. Unajua ndio maana amesema ati kuna amesema kuna sijui msiana akona mchocha. Gas, gas, press gas. Bana mimi fan wenu najua eh. So I'm sorry. Mzee shukrani sana. Y254 Bounce Nation yani. Thanks for having us. Na wase wetu wote wakaongoa 48, 46, 56 na mita zote. Mtajua kwa nini tumevaa hivi in a second, au sio? Bana jo. Yeah. Pia watu wangu wa pale ya Boro. Yeah, Kibira namba 8 manze. Yeah. Hii yani bana ni nakuja. Bana ni salamu tu ya Kawangware na Kibira. Yani unachokisi manze jo ni big up sana. Tuko hapo yani Senke. Tunawakilisha wase wote wa Nduthi manze. Hiyo ni hustle na pia naletanga dish kwa tebo. Yeah. So tuko hapa. Manze ama ni aje Guda? Kweli. Bana brother. Sasa huyu alikuwa anataka kuniseti. Inabidi to exchange kama mmoja. So mseti sasa. Akikuseti, umseti umefanya nini? Tumesetiana. Talking of fun, maze kuna fan mmoja wako Gooderman. Anaitwa Sharon. Sharon. Sharon maze. Anakuja gig zako zote. Walai, Sharon, whenever ama wherever you are right now, yani, pokea some good love. Ako kabete. Watu wote wa kabete, Sharon. Sharon. Kabete kwa gani? Sijui lakini ni wakabete. Hata huyu ni wakabete. Unaona nyuma kabete kuna S2 inaitwa Kitosuru. Hapo anashika kichoshanga kile. Hapo hapo. Huyu pia ni huko. Iko sawa. Acha niachane na yeye kwanza. Ati mbona mmevaa hivi tena? Sasa the reason tumevaa hivi ni juu nacheki kuna mareflector hapa hivi. Bana pamba. The first thing inakuonesha yani reflector ni safety. Unaona? So tumekuja huku tukijua ni aje you are supposed to be safe kwa barabara pale hivyo. Ndio tumekaa na Senke. Unajua? So tumevaa hivi juu ya Senke. So majamaa wanauliza sijui Senke ni nini? Agoro bana Senke. Bana Senke manze Senke kwanza unajua sasa hivi sisi tunaishi Nairobi na Nairobi ni city na tuko na lugha. Apart from Kiswahili na Kizungu, kuna lugha ya CBD. So hii lugha ni Sheng manze. Na every day Sheng ina evolve manze ina come in different unajua. So sai was aitwi Nduthi tena aitwi pikipiki Nduthi ni mzi Nduthi hata usikie ni mzi so tumeleta ukisikia okay thank you ndani yani unaelewa so sisi tuna represent tu wasoto wa Nduthi tumepiga pamba hivi yani bado pia ni kwa represent
but also above wase wenye na wanaendesha nduthi pia wale wase wote wana wanatumia nduthi kama means of transport unajua. So ndio fike mahali mapema lazima uchukue senke. Sometimes yani hata una, maybe say time ya corona ile distance ya wase wengi ni nini the only safest means jamani senke. Wewe tu bora ube tu msiwa senke ni aje usiende haraka sio ndio unapenda hiyo design so senke. Alafu ndio maana tunasema wase wote wenye wameinvest kwa wase wote wasenke. Unajua kuna yule mzee mzingi fulani anakujaga mzingi ni buda eh. Mzingi ana mado unajua alafu anakuja na mbeni aje wajama. Kama pale ungora ame kama amebaya wase manduvi ya manganiaje. Mimi kila siku nataka tu son. Son nne tu. So pia ujamaa kama wote tunambiga hapo kwa mzee. Asenke. So wase wame na house you get the right mama tumata ndio mama matatu na senke. Huko hivyo 105 wameimbia matatu au sio? But size hadi senke na hadi senke kuna dance guy haya ni kubaya sasa ndio maana last week nilintroduce ngoma ya guda hapa yela lakini sasa singeipiga juu sijashika sasa leo itabidi nimefunzwa na niishike na tuipige au sio yema tunaweza anza ku dance tena. I'm excited okay social media mko wapi? Manze mimi footworks manze footworks pale Instagram footworks Daniel YouTube pale Footworks Manze, Facebook Footworks Daniel, FUTWAX, mini producer pia pale, na upcoming Manze, ndo hiyo tunakuja na ubaya, kwa mpigo. Man, lakini, even before we say what our handles are, hapo hivyo kwenye Instagram, the most important thing ni, wase wajue, the reason aswa ituna come together, na wase onta, wajue the rate of crime imekuwa mob sana, Nguaro pale hivyo 56, pia Kibera ma places kadhaa na wase onta, nijua kuna do, unaona. Alafu kwa matweets sasa so kuna sema ni aje when the poor don't have anything to eat they will eat the rich unaona. So the only way sisi kama mavijana tuna emphasize hii point ya wase wachukue masenke pale wapige wera niondoke crime unaona ondoke crime drug and sign substance abuse and that's why na joni aje Nguaro Kibera tumekaa pamoja na tume majamani aje you can do better. Yeah. Above kila kitu yote ya crime na nini you can do better hakuna joke najua. But tunaweza jiajiri si wenyewe kama si wanduthi wase wasenke tunaweza jiajiri si wenyewe ndio tuondokea ma crime na ma drug and substance abuse na get. Yeah. So wase wote mtapa hivyo kuna wera so wera ni enda hapo majamaa osha hata hiyo senke ba osha hata manze kawo tu manze enda pale washe ama kuwa fundi hata manze una fix hata ma lights tu za senke mingi pia ma bulbs zinachomeka unaelewa unaona bana watu tupige shughuli tupige ile crime ndio the most important thing hata kwa hii senke. Ukiambia wasee mambo na senke wazee wajue sini wasee mta but hiyo ndio raha yetu hapo ndio pale na bado hiyo ndio hustle pia bado ndio hustle unaona leta food kwa table so ni important. Yeah. So wasee wote wa Facebook pale hivyo shout out to you mafans wangu wote mafans wote wa Footworks mafans wote wa the Bounce Nation I'll see you at 254 asanteni sana catch me pale hivyo kwenye Facebook Gudaman that is GUDA unaweka space ndika man Instagram Twitter at Gudaman, Guda_man, that is GUDAH_man, Twitter na Instagram. Kabla tumalizia mazee niko na swali moja Guda. Please do ask. Going forward mazee mnaonaje mnafanya nini kwa accomplish hiyo mavijana wa crime? Yeah. Do you look forward to having an initiative ama organization kitu kama hiyo ya kusaidia mavijana for now unajua hapa ndo tumeanza na hii ngoma true. Pia lazima tuangalie mbele tuone venye hawa sio tunaweza saidiana na hawa sio ama venye tunaweza watoa kwa hiyo space ya crime. So the first thing yani wanasemaga ukiosha keja yako hapo nje jirani kama keja yake hapo iko chafu unajua gana yoshaga by default yes. Unaona so tunaanzia pale sisi tuko unaona tunaanza na hiyo step yani aje tu ngoma au sio. Kuna ma WhatsApp group kama tatu tumefungua yenye tumekatuma vijana yani unagea tunaweza piga hapo ma story tubonge so kama unataka kuja bado kwa hiyo kama ni wewe kijana msio mtaa unataka kuja kwa hiyo WhatsApp group enda pale Facebook ama Twitter Instagram nifuate pale DM tutakuingiza kwa hiyo group tunaongea yani tunabonga sana hapo ndio tunajua hapo hivyo tunaweza anzia hatuna maganji zile za kupatia wase but tunaweza anzia hapo. The second thing ni kufanya media tu tunapiga. Yes. And we thank you yani Bounce Nation for allowing us to be here. Yeah. Really the second thing. And then the third thing after corona imeisha tutapatana huko nje. Unaona? After tutaanza kupigeza mami. Mashaallah man. It's very very important. But tunaanzia hapa pale tuko. Hapo sawa. Success to that. Alafu pia unajua kitambo pia Kawangware na Kibira ilikuwa ngamazeni kama yani
kulikuwa ni kubaya. Siaka mbaya. Mtu wa Kangora kipata msa wa Kibira wajua tu hapo ni TB mtia. So nakumbuka DS Showground manze kitambo vile kulikuwanga. So sayo unacheki hii ni Bond. Msa wa namba nane, msa wa Ngwaro. Tumnapiga kitu yani unity. Unashika. Na tunashoma youth. Ni hivyo tu pia mimi pale mtaani mimi nimekuwa Mr. Kibira 2017-2018 na mi daily mu change my youth nimeendesha hiyo ndudhi nilikuwa dingo nikaendesha ndudhi sasa mimi ni producer na unacheki hiyo time ya corona ikianza nilikuwa naambia wase na ile kitu manze na auja manze mimi bado manze pia bro social distance video ziko video ziko manze mimi pia manze pia mimi ni MC hatari nile tunaambia wase kiasi tu ya corona juu ya corona wewe kama mwananchi nakuuliza je unachukua jitihada gani kupigana na ile janga la COVID-19 je umeosha mkono na kama ni kuosha mkono unaosha baada ya kila dakika ngapi jamani pata kusanitize osha mkono tunapigana na ile janga la COVID-19 na rada inakuwa rada safi ndani ya bounce ni hivyo jo mambe makombe naweza baki tu set usiende senke tunasema hivi kawanguare mbaya ngware ngware mbaya na dai senke ndo nifike madare haya cheki joya haya mzinga ja retire kutiki gangara saja manamesha tena kutoka pande gani kone jinduthi na maintain kanisa na biro sani sani usiwe jo kibani wacha visirani kuja mtaani ujue mavitu fulani ile tuende mazi tuoneshe routine ya senki kwanza si ndio so kia pale mtaa toa meza mzee hata kama kuna meza panda juu ya meza panda juu ya kiti kama kuna nguvu toa nje lakini weka space house weka mguu hapa hivi and then the first move nenda chini hapa alafu nakuja juu alafu na kanyaga sinki au sio kama unaona analia au sio unakuja hapa unakuja una kanyaga sinki hapo sawa sinki dance tunde na pale Instagram by the way sinki challenge endelea hii video kwa YouTube pia enda pale YouTube subscribe to my YouTube channel Guda Man. Like your video, comment, share, subscribe. Let me see. Yeah. Thank you.